بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tunaendelea tena na kitabu chetu. Anasema wajaa, na ikaja asaifu, yani tunaita summer season, kipindi cha jua yani. Baada dhalika, baada ya hapo, wakana na ikawa haran jidda, haran joto jidda sana, fajafa ma'u maji akakauka. Maji gani? Asema faja ma'u nabi, maji ya chemchemu yakakauka. Wa atishat numuru kathira, wa atishat akapata kiu, annumuru chui, kathira sana. Walam tadri, na hajui au hawajui, kaifa tashrabu, watakunywa vipi. Bainama kanat wanyam, baina kanat alhayawanatu lukhra, hali ya kuwa wanyama wengine, ukhra wengine, alhayawanatu wanyama, tashrabu wanakunywa, almaa maji, watasbahu fihi, na wanaogelea fihi humo. Lam tanjah muhawalatu numur, hawakufanikiwa muhawalatu majaribio, annumur ya chui, alkathiratu wengi, fi iqtirabi kukaribia, minalbirika katika bwawa, lianna alasada kwa sababu simba, kana alikuwa, kad wadhaa ameweka, ala albirika katika bwawa, hirasatan ameweka walinzi, mushaddada mushaddada yani natokana neno shiddet mushaddada, wengi yani hirasa mushaddada, wenye nguvu mushaddada, nadhani ni maana hiyo. Kama nitakuwa nimekosea mtafuatilia. Tawala laili, usiku wote. Tawala laili, usiku wote, wa nahari, na mchana wote, maana yake tawala wote yani. Na anasema hadhara, akaja kabiru, hadhara kabiru numur, akaja mkubwa wa machui, ila al-asadi kwa simba, waqala akasema, ayuha al-asadu e simba, al-kabiru e simba mkubwa, ayuha al-asadu al-kabiru e simba mkubwa, takadu numur, wanakaribia chui, tamutu kufa, atosha kwa kiu, wanashuuru na tunahisi, bikhataina kwa makosa yetu, lianana kwa sababu sisi, lam nusharik hatu kushirikiana, hatu kushiriki, fi hafri albirika katika kuchimba bwawa, walakin lakini, narju tunategemea, antasmahu mtatusamehe, lana yani tasmahu huna bimaana mtaturuhusu, tasmahu lana mtaturuhusu, bishurubi kunywa, maakum pamoja na nyinyi. Naam.